Business call center, hello? Habari yako aise. Salama, unaongea na Mercy Nkubi. Nazungumza na nani tafadhali? Kwa hiyo uongozi wao umeomba zaidi msaada wa kisheria kutoka kwetu. Lakini wanatakiwa kutambua kwamba sisi sio mawakili. Lakini kama wanataka tuwashauri watu waende kwa ajili ya msaada wa kisheria basi waje. Business call center, hello. Naomba nikuunganishe na mtu mwingine akusaidie tafadhali. Ninachohitaji ni marketing manager tu. Na nikimpata, najua kila kitu kitakwenda sawa. Dada, kwani kuna marketing manager wa aina ngapi? Ninachojua mimi ni kwamba afisa masoko na afisa masoko tu. Haijalishi anauza ubuyu au njugu. Helen. Unapendana? Ilikuwa ni masiala tu bosi. Ina maana hakuna msaada hapa eh? Wewe mwenyewe ujielewi. Ujui unafanya nini hapa? Hujiamini. Afi stoshe, sijui mimi nafanya kitu gani hapa. Nianze na ipi? Ya kuchelewa ndege au we cha pombe. Ima. Nataka utengeneze uso wako wa bashasha huo. Takwenda pale mapokeze. Ngoja msifanye masiara inaweza katokea kweli. Hii ni wakati wote. Bosi anapenda mabadiliko. Yaani angalia kwamba wewe umesomea lini. Sasa ngoja siku utakavurugwa sasa nyumbani huko na wapi. Oh. Maybe actual Naona kabisa kwamba hauna mahusiano mazuri na wafanyakazi wako. Mimi na wafanyakazi wangu tuko sawa. Nawalipa mishahara yao on time. Na kila kitu kinaenda vizuri. Unatakiwa polisi tena? Coming soon.